Siku hii ya leo Profesa Kithure Kindiki ametoa honyo kali kwa Raila Odinga pamoja na wafuasi wa Azimio la Umoja kuhusu maandamano ambayo yatafanyika kuanzia Wednesday, Thursday pamoja na Friday. Profesa Kithure Kindiki amezungumza na kusema kwamba maafisa wa polisi wanalazimika kutumia nguvu zaidi kuweza kuwazuia watu ambao watakuwa naandamana na kuweza kuharibu mali ya Wakenya, jambo ambalo limeweza fanya Senator Edwin Sifuna pamoja na Senator Ledama Olekina wakazungumza kupitia ukurasa wao wa kijamii wa Twitter kama vile unaona hapo kwa screen. Sifuna akisema kwamba Professor Kithure Kindiki kusema kwamba maafisa wa polisi waweze kushoot protesters shana huoga mkali sana. Ledama Olekina akisema kwamba wamesuspend katiba ya Jamhuri ya Kenya, lakini pia sio jambo ya kuchezea jinsi ambavyo unaona Ledama Olekina na huyu wakiweza kuzungumza kama ambaye ni mchezo, kwa sababu ni serious, kwa sababu juzi uliona jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Kwa hivyo wa Kenya wawe kini sana, ningewa advise wa Kenya wafanye maandamano ambayo ni ya amani bila furugu.